Mtazamaji wangu, niko kijiji cha Budekwa na hapa ni darasa la watoto kama unavyoona. Naitwa Elin. Na hapa ni wapi? Hapa ni Budekwa, Simiu. Wewe kabila lako kabila gani? Mimi Mpare. Wewe ni Mpare. Sasa unawezaje kuwahenda watoto wa Kisukuma na umesema kwamba hawawezi kuongea Kiswahili? Mmeelewanaje sasa? Muda mwingi nakuta kuna mtu ambaye anaweza kutafsiria. Kama hayupo, inabidi niongee na wale wakubwa wakubwa, waambie wadogo zenu. Hii ni kwa mara ya kwanza unafika hapa Budekwa ama ulishawahi kufika? Kwa kweli mara yangu ya kwanza kufika Budekwa. Umejifunza nini kupitia watoto hao? Watoto ni malaika. Watoto anajifunza, yani mtoto anachomfunza ndicho kinachobaki kichwani. Sio kwamba niseme, sio mtu mzima kwamba anaweza kujudge haraka. Anasikiliza, anajifunza, kesho yake kumuuliza anakumbuka. Je, leo tukasema Elin upewe kituo cha kazi hapa kijiji cha Budekwa, na kazi yako kubwa kufundisha watoto, je, utaweza kukaa hapa? Ni sio muongo. Hapana. Kwa nini? Ni mbali. Huko ni mbali sana. Mwalimu mkuu hapa Benson, naona anagawa pipi kwa watoto. Haya, bakini njoo njoo mwalimu. Salama. Za hapa. Salama kabisa. Nimekuona muda mrefu ukiwa unagawa pipi kwa hawa watoto. Ndio, ndio. Inamaanisha nini labda kuwapa pipi watoto? Inamaanisha kwanza tunaonyesha kwamba Mungu ni upendo. Ndio. Na kwa sababu Mungu ni upendo, inabidi pia tuwapende na wao. Kwa hichi tunachofanya ni kuonyesha tu upendo, kwa sababu tukionyesha upendo wanaenda kwa wengine, wanaambia tena tulipewa zawadi, kwa hiyo inakuwa pia ni sababisho la kuwapenda wengine. Na mnaweza vipi kuwalinda watoto wote kwa sababu ni wengi? Ya, tunachokifanya kama nilivyokuambia ni ile kuonyesha, jinsi tunavyoonyesha upendo. Tukionyesha upendo wanaenda wanaleta wengine, wanakuja. Kuna mtoto naona anataka pipi hapa. Unaona labda kija wengi sana. Anataka nafikiria kwenda hata kuongeza nyingine. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba kesho atakuja zaidi ya hapa. Kila siku anaenda anaambiana habari. Na changamoto gani anapitia kulingana na watu? Changamoto kubwa naona ni wakati mwingine anakutana amesema niongezee, kumbe anakuwa ameficha. Yes. Na ni kitu unakifurahia kwa hawa watoto? Kwa kweli ninachokifurahia ni uwezo wao kushika vitu kwa haraka. Yaani I wish ningekaa nao karibu sana. Yaani tunafundisha wanashika vitu hapo hapo hivyo. Lakini pia wana uwezo, unaweza ukoko mtaani na nakuta mwalimu fulani, mwalimu fulani. Yaani uwezo wa kutoka mbele. Kwa sababu pia na maono kuja kwa na shule. Kwa hiyo imenifanya niongeze maono, kuona bado kuna uhitaji wa wanafunzi wengi sana. Nafikiri niendelee kukuacha uendelee na majukumu, kwa sababu naona vijana bado ni wengi na bado wanahitaji kabisa msaada wako. Naitwa Eliza Macho. Hapa ni wapi? Hapa ni Budekwa. Budekwa. Budekwa iko wapi? Budekwa iko mkoa wa Simiyu. Wilaya ya Maswa. Ni changamoto gani unaipitia katika kufundisha watoto lugha? Watoto wanajua Kisukuma sana. Wanajua Kisukuma sana. Mnaelewanaje sasa? Tunaelewana kwa sababu kuna baadhi wachache wao wanaelewa Kiswahili. Ndio tunaelewa kupitia hivi. Kwa hiyo wale ambao wanaelewa Kiswahili wanatumia kuwaelezea wenzao. Ndio. Ni nini ambacho nikifurahia? Kicho nivutia ni kwamba watoto ni wasikivu, na pia ni waelewa. Kuna tofauti gani kati ya watoto wa Budekwa na watoto wa Dar es Salaam? Watoto wa Budekwa ni watiifu zaidi kuliko wa Dar es Salaam. Wa Dar es Salaam ubishi umekuwa ni mwingi sana. Yaani alafu wana udunia sana kushinda wa Budekwa. Budekwa ukieleza hiki na hiki, at least wanaweza wakaenda. Yaani ukiambia mstari ni unaenda hivi ni hivi. Huku kunaenda kushoto ni hivi. Wa Dar es Salaam ni kona nyingi sana.